Cristina, eso te llegó. Ni yo poco me patea así su sida. Cuamana nataga inje. La gente atuchu agua. Mungu alipatia sisi yote duniani. Lakini hawa nataka kuchukua hii Kenya yote. Asa sisi amepata sita hata watoto yetu asome kwa hii watu. Hata shule yetu nyingi amefungwa kwa hii watu. Asa atuchui tabanyachi alafu usikie hata hawa asomeshe watoto yao. Ni watu wa Pokot ile wapufwa. Alitumia hii watoto yao. Abuguse sisi. Na yao, anasomesia kwa huko Nairobi, Kitale, wapi. Lakini hii ni watu wa Pokot. Anachunguanga watu ile, achiwezi usomesa watoto yao. Anapatia ngombe achunge. Kichunga hiyo ngombe ya makupwa yao. Wakati wanaruti, anahamisha yetu. Na bomoa watu yetu achukue. Kwa sababu, machungaji, anasema Hii ni ya makufwa. Lakini ukipika nyumbani, mimi hakuna kitu. Sasa anaanza kupugusia sisi, alafu nichukue yetu. Sasa hizi unaama ukielekea api? Saizi watu wanaama ama wanafanyaje saizi? Sisi, sasa anaama. Kwa ngombe ile mebakishe. Lakini nyingi, au amechukua. Hata sijui alikuwa mwezi wa 9, karibu mwezi wa 10. Anachukua ngombe yote. Hata anabingisha mimi. Munduki na munduki. Munduki Mungu anasaidia mimi. Anatupia mimi munduki. Munduki anapika mawa. Ngine anapika ngombe. Hata ameusa hiyo ngombe. Meingia kwa tumbo ya ngombe. Ni Mungu alisimamia maisha yangu. Hasa ukisikia hivi. Najua ni kubwa tu. Kuna kitu ngine. Lakini anaanza kuama. Hata hii mtungi yangu alikuwa huko barabara. Sasa anaanza kuama tena. Ni sita kubwa sana. Hata ukiwa na watoto anasoma, hawezi fika hata university kwa sababu hii sita. Hata uko mtoto yangu hataki kusoma kwa hapa tu yote. Nataka kwenda. Kwa sababu ya hii sita ya Pokot. Kuna manyumba imechomwa? Hakuchomwa. Nimechomwa ile ya jirani. Tomewa. Pole.